This was just a plot by my enemies. They tried to frame me, but they failed. May every Kenyan know that I have been found innocent. Na kama adui zangu wanatakucheza hizi game za kuniangusha. This time. Eh. Kuna wakati nataka unifanyie. Na kuna ku mess up. Nani get? Nikupata. Unani? Usijali. So unataka nimalize kabisa ama unataka aje? Hivi unataka nifanyie. Kimberly. Sama David, how are you doing? Siku mob Kim. Yani bado joy change. I saw you in the news earlier, right before I came here. Atana media. Those guys have been on my... Ha, I can only imagine. Na venye uwa mtu wakufuata sheria. No jokes. Anyway. Kuna favor utaka nikusaidia na... It's late. Have you been staring at me this whole time? Mm-hmm. You're so beautiful, Michelle. I love you too, Tony. Drink? No, thank you. Are you crazy? Do you know what you're asking me to do? Kuna kitu nataka, that should be mine. I hope you know what you're getting yourself into. Don't worry about me. I can take care of myself. So, will you help me out? So, ndaku sort. You were messy, Yama. I don't care. As long as the job is done. Sawa. Ben. How much? Mtuangu atadai yo do. Who's your guy? Usijali, as long as I come through. Sindio, na mtu wangu ata come through. I'll get you the money, but I'll pay him once the job is done. So, iyo inanuma. Ni nani? Ni Butch. Butch.
Mkona nani? Mko solo, kwa nini ideaje? Ah, Jay. Leo nimekuletea variety, eh? Itakupamba leo, itaku nice bae. Ziko wapi? Hizi hapa. Hii sasa, eh? Hii ni ya kawaida. But tingine, ni ile mpya. Mtani wa soita Gladys. Hit jamo tu, jamo. Itaku nice vitete, eh? Itakubamba. Ni mapinga. Si expect, si expect. Najua ni mtunguya sbana. Nukushua hii Gladys. Haita nilemea nijipate hapa chini nimebleki. Jee wacha nikwambie. Hewezi kulemea ni kitu poa nimekuletea. Kitu fresh. Haya. Shika. From the house. From the house ni. From the house. Kuwaks Buddha. Kuna vitu za bure siku hizi. Shika do. Kweli. Hey, kweli. Nimeappreciate, nimeappreciate. Hey, nimeappreciate. But hey, before ni sahau manze, niko time do a favor. Nita meeting na songo. Nani? Dosi. Aji. Kwa nini? Cheki, tumework hard. Hey, tumework hard sana. Hata unajua, it's about that time. It's about that time. Ah, unanibamba buchi. Kwanza wapi ule best yako? Unajua ule best yako ni ladies man sana yani. Hezi toboa hii works. Itabidi umemkalia ngumu, umesikia? Aina ngori, ule kwa mashughuli zake tu. Hapa kule unajua. Haya. Ndio una vile unaweza kushughulikia hiyo mambo. Kweli eh? Kabisa. Kweli. Safi. Wote unaona. By the way. Kushwe Gladys Satan lemea. Jay. Nimekupatia kitu poa. Do hivi Kenya ndafanya na wachanyiwa wili. Wachanyiwa wili alafu wewe utanichapia. Sawa. Hai. Fresh eh? Hai. Thanks, love. You're welcome. By the way, are you going to meet up with Christine and your sister? No. It's just going to be me and Christine, my sister. So she had stuff to do. For us. Yeah. Talk on about that then. Bye. Oh, don't forget to say hi to Christine. I will. Bye. Oh, and you need me to come and pick you up later? I'm sure Christine will come and story me. So I'll you sure? I'll take her home. Okay. Bye. Bye. Nalia unaichukua immediately. Hey, pole boss. Ni venye nilikuwa napiga shower. Check. Tupatane in an hour. Nina job.
Sema black. Ulikuwa unatakaje? Kuna wax nataka unifanyie. Na kuna ku mess up. Any good? Nikupata. Nani? Usijali. So unataka nimalize kabisa ama unatakaje? Hivi unataka nifanyie? Menielewa. Nakupata. So sindakwambia nikimaliza wax. Pena. Sawa. Gladys ilibamba, eh? Mimi niko hood nimerima mbaya. Wewe jana mambo ya Gladys sana. Uh-huh. Sikiza. Nakusikia. Kuna job nataka unifanyie. Uh-huh. I'm okay. Mm-hmm. How's Christine? She's good. Mm. I need to tell you something. Babe, can you wait? All I need right now is to take a shower. Okay? Kazi nafanya, unajua? Mm-hmm. Alafu uwe demi uko? Demi uko, demi uko. Machali yake? Chali ndo mingi atu saa hii. Yeah. Mm. Sasa tutafanya hivi. Mm-hmm. Tunda kuchukua dinga saa hii. Saa hii maburungu? Maburungu ziko usi unawasiwasi. Mm. Suna mtambua? Mtambua. Ndo master. Kweli, kweli. Alafu, tusaone. Tuende. Something you wanted to tell me, Michelle? Michelle!
Tony! Nyamaza! Mombe! Omba! Wanjua shani karibiana ameweka mikono juu.